الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، في كوكا كحفيسة يتي في براوة، أما استوديو يتي في براوة يكوكا كموي وميني chikuwa kwa mnasaba kwa waniriza wana wa yatima na nguo wa tukizo ni wana waki alkhairi wa wako kakanti ya Amerika. Mwanamke wa kanda tukizo nguo hizi nambari ya humaliza 860 kenda. Na mwanamke wa pili naye uko kakanti ya Amerika, mwui wa Portland, Oregon na umu kaka Mbalazi Donation, grupo ya Mbalazi Donation na nambari ya akili humaliza 55.17. Na watukize nguo kupendelewa wana wa yatima wa yao wa firo. Na mahalani nakutumuru mjuru na jizakiri, mjuru na kabila shukuru. Na baada wakati chahaba wakoni pamoja nasi sisi tunakuwa wanyilizo wana nguo za Arafa ama nguo za Eid al-Adha na wakoni pamoja nasi wana nguo za Eid Arafa ama Eid al-Adha na nguo hizi wafanyizo faal khairi ni mbuja zitu wawili wafanyizo na muke faal khairi uko moyi karkanti ya Amerika moyi wa Portland, Oregon umukarka grupo ya Mbalazi Donation na nambari ya humarila 55.17 na mwanamke wa pili naye uko karkanti ya Amerika na ai nambari ya akhir humarila 860 kenra chana kuambira jazakumullahu khaira walwao mujuru na jazakiri mahalani tomolelo mujuru na mbadila badilie madama nukufresho wana wa yatima ama nukufanyizo mana tayari nguo zao zaidi na kwa danga njisa wana wengine wana wazeri wao ulilanguza manze zimunumbani na au wanakufanya sawa sawa na ni mujuru takinilipo jazayinu malana shofiratira mujuru takinitrila takinifanyirizo badilia insha Allah malana shofiratira na duayinu itakuwa mustajaba insha Allah madama na kufresho wana awa yatima masha Allah duayinu nti haipotere insha Allah na ntasa chimu karika kazi ya mbujazitu wanakufanyo faal khairi na kuwapu wana nguo za idi ya Arafa ama idi al-Adha wakuoni pamoi nasi. Tasa chimo katika kazi ya kufurahisha wana wa yatima kuasi na kuwapa nguo za Eid ya Arafa ama nguo za Eid al-Adha jisana na hivyo na nguo hizi tukizo ni mwanamke faalul khairi uko katika nchi ya Amerika Portland, Oregon na umo katika grupo ya Mbalazi Donation na nambari ya humaliza 55.17 mujuru na wajizakhiri na mwanamke wa pili naye uko katika nchi ya Amerika na nambari ya humaliza 860 kenra chini kinaambira jazakumullahu khaira kakuani na kuwafurahisha wana wa yatima na ani mujuru takinifurahisha malana shukfiratira istakini illa khirizinu mbele yinu na numayinu inshallah madama wana wa yatima awa hawaisichinru wa vililu ambilandoni na furahisho na kuanguo za idhi Arafa masha Allah na ani malana shukfiratira mujuru takintililo maana badilie mahalani nitomero inshallah na ntasa chimo katika kazi ya idhi ya Arafa na kuwafurahisho wanawake faalu khairi wako kanti ya Amerika chimo katika studio ya TV Barawa siku kama munasaba ya kufurahisha wana wa yatima kuasi na kuwapa nguo za Eid al-Adha ama nguo za Eid al-Adha jisani tahtarambulo na wana wa niwana wana wa yatima wa yao firo masha Allah na malana na kuwapa mujiru na tajazakiri madama na kuwafurahisha wana yatima na tumero baraka hii ama kuwafurahisha wana wa yatima ni manamke faailu al-khairi uko kirkanti ya Amerika na nambari ya humaliza 860 kenra mbuja jina khambira masha Allah malawe tumero mujiru na kujazakiri mujiru kubadila badili mujuru kufanyiza sadaka itakabadhila kanti na kuzimu chini kinambira jazakumullahu khaira walwinu mbujazitu madama na kuwafurahisha wana wa yatima na ani mujuru takumfurahisha mbele yinu na nyuma yinu insha Allah na ntaasa chimo katika kazi ya kuwafurahisha wana wa yatima ka munasaba ya Eid al-Adha ama Eid ya Arafa wakuoni pamoja nasi.
chenu kufurahisha wana wa yatima wa ya wafiro na furaha hizi waletelelo ni muke faalu lkhairi huko kirkanti ya Amerika mui wa Portland Oregon umo kirka mbalazi donation na nambari ya akhiri humalila 57 na wanawake wawili wapenzi kufanya jawabu za khairi hizi kwa furahisha wana wa yatima na mwanamke wa pili naye nambari ya humalila 860 kenra chena kinambila malani mtomero mujuru na kimbadila badilie madama kwa furahisha wana wa yatima awa wana wa shukfiratira ni wa furahishizo nani furahazinu mahalani shukfiratira inshallah stakini lilo na chimo katika kazi ya wanawake faalu lkhairi mbujazitu wako katika nchi ya Amerika wa nuwililo kwao na kuwafurahisha wana wa yatima na wana chawapeli nguo zao jisawa wanafuraho nani mujiru takifurahisha inshallah na chimo katika kazi ya wanawake faalu lkhairi wako katika nchi ya Amerika chiko katika hafisa ya TV Barawa yuko katika moyo wa mini na chiko kwa munasaba kuasisi na kuwapa wana nguo za Eid al-Adha ama Eid Arafa na nguo hizi wafanyilizo wana tayari ama wanawilio kwa kufurahisha ni wanawake wawili ahlul khairi wa katika nchi ya Amerika moyo uko katika nchi ya Amerika moyo wa Portland Oregon na umo katika mbalazi donation na nambari ya akhiru maliza 55 17 na mwanamke wa pili naye kadhalika naye hupendo faal khairi naye nambari ya humalila 860 kenra chini kinaambira mujazitu mhalani mtomero mujuru na kumbadila badilie mujuru na kumfanyiliza sadaka ya manfaa inshallah madama kwa furishwana au yatima nani mujuru takimfurahisha furahazini mhalani shukfilatia stakinilo na ntahasa chimu katika kazi ya wanawake wawili faal khairi hupendo amri za khairi hupendo kwa saida wana wa yatima na wana masakini hupendo kwa saida moyo wa mini karuhu yao na mali yao na chiki naambila badilia mujuru takinilipiro insha Allah malani tomero zaidi ya intahpatro insha Allah na ntahasa chiemu karka kazi ya wanawake faalu khairi wakoni pamoi nasi na hii ni akhiri ya kazi ya wanawake ahlu khairi ama faalu khairi upendo saida wana wa yatima na wantu masakini na mahalani nakhtumuru wa sadakai mujiru takhinilipira mahalani shukfilatira mujiru nakhimpeleka karka janatu alfirdosi ala madama nukwa furahisho wana awa watu wa kufilatira ni waletelelo nguo zao zaidi na ani mujiru mahalani shukfilatira takhinilipiro jazayinu inshallah na manamke wakanra uko karkanti ya Amerika uko karkamui wa Portland Oregon umu karka grupo ya mbalazi donation na nambari ya humalila 55 17 na manamke wapili kathalika na uko karkanti ya Amerika na hii nambari ya humalila 860 kenra chini kinambila mbujazitu maalani tomero mujuru na kabila shukuru mujuru na kabila badilie mujuru na kufanyiza sadaka itakabadila kanti na kuzimu na mujuru chini kinombila mujitu chini kinombilo kimpeleka karka janatu lfurdosi la ala na kazinu imalize kapa chini kusula kufunga na barnami chikanezea tani chitirkamana nani chakila tila khairi wa afya wa amani wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. لو أجمل ما في العيد أحلى وأجمل ما في العيد.